kuna matatizo mengi kuhusu masuala ya afya katika mji wetu Mombasa. Haswa tunajua kuna watu wengi ambao wako na ile weight ama uzito ambao unazidi kile kiwango ambacho kinaweza kutambulika kwamba cha wastani katika afya, na tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha hulka za watu ili waweze kujua kwamba kula lishe bora tunaweza kudumisha afya na kujiepusha na maradhi na magonjwa tofauti. Na pia tunashukuru kwamba katika miaka iliyopita tumepata mafanikio haswa kwa upande wa lishe bora, tukitambua kwamba kwa hivi sasa ile stunting rate katika kaunti yetu ni 21%, na hii ni an improvement tukilinganisha na hapo awali. Tukiongea kuhusu lishe bora, ni kwamba tunaangazia kwamba wale ambao pengine wako na obesity wamezidi kile kiwango, na wale ambao wako chini ama wako na ile utapi wa mlo. Kwa hivyo haya yote ni maswala ambayo ni lazima tuyangazie, na tunajua kwamba haya yote huenda katokana na hulka bina ya watu haswa katika mji wetu wa Mombasa, ya vile vyakula ambavyo vinatumika, haswa vile vyakula vya nafaka ambayo inaongeza ule uzito. Kuna maradhi kama ya shinikizo la damu kama high blood pressure, tunajua pia kwamba kuna kisukari, na haya ni maradhi ambayo tunajaribu kukabiliana nao, lakini katika zile zahanati zetu tunajaribu kutoa ushauri ili tuhakikishe pia kwamba watu wamezingatia masuala ya lishe bora ili kupunguza maradhi.